Nikusalimu kwa jina la Yesu na kwa majina mengine yote na masalamu zote, salamu. Wale wakubwa wanasema shikamoo, wale wadogo wanasema marhaba. Wengine sana bali asubuhi. Ndio. Naitwa Anton Sengelo mzee upako. Jumapili ya 21 tulianza wiki iliyopita kuwa na maombi zidi ya watu wanayokuinukia. Kuna watu wanayokuinukia. Wanasimama kinyume chako kama katika biashara. Kinyume chako kinyume na ndoa yako. Hawataki mema ndoa. Wanatumia kila zana, wengine wanakuroga, wengine wanatumia nguvu tu za binadamu kuvamia. Taomba juu ya mambo yanayokuinukia.